Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye bila yeye hayupo mwenye pumzi ambaye angeweza kuwepo hapa. Kwa hiyo Mungu yupo na yuko kazini, hajalala wala hajasinzia. Kila mwenye mwili na mkiri yeye kwamba yupo. Namshukuru sana kuwepo kwake na kuendelea kuwa pamoja nasi katika maadhimisho haya. Na aidha kipekee napenda kumshukuru zaidi vile vile rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana mama shupavu wa kwanza Tanzania, wa pili Afrika Mashariki, na wa kumi kwa Afrika kuwa mwanamke shujaa. Bwana aendelee kumbariki sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mageuzi makubwa ya kuboresha mazingira wezeshi katika utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Ninamshukuru sana vile vile Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, wanamuita mtu na nusu, lakini waziri wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Muhammad Omar Mchengero, huyu wanamuita mtu kazi, kwa kazi njema ambayo wamekuwa kifanya, lakini vile vile kuwezesha hata kusanyiko hili ambalo ni la elimu ya watu wazima lenye kauli nzuri mwanana ya kwamba elimu jumuishi katika elimu bila ukomo kwa ujuzi, ustahimilivu, amani na maendeleo. Lakini vile vile natambua maazimisho haya yamekuwa na jitihada kubwa katika kusimamia ubora wa utoaji elimu nchini, ikiwemo elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Lakini vile vile naomba nifahamishe umma huu kuwa awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha na kuweka mazingira bora kwenye sekta ya elimu. Na hivyo naomba muungane na mimi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuifungua nchi kiuchumi na kuboresha sekta ya elimu nchini. Ndugu wananchi, ninamshukuru sana kwa dhati mkuu wa mkoa wa Tabora hapa, Paulo Matiko Chacha. Paulo Matiko Chacha, kwa namna ambavyo ametupokea mkoani hapa akiwa na afisa wetu wa mkoa na ulinzi na usalama kwa muda wote ambao amekuwepo hapa, yeye pamoja na wasaidizi wake. Namshukuru sana kwa namna ambavyo amefanya vema. Hatimaye tunahitimisha leo. Nafurahi vile vile kuona Ofisa Rais TAMISEMI wakishirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima zikiendelea kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi wa elimu wa sekondari nje ya mfumo rasmi, ambapo katika mwaka wa masomo 2024 wanafunzi wengi wapatao 18,886 ambapo wamewezeshwa kudahiliwa. Elimu hii inatolewa kupitia vituo vya shule huria, na wapatao kati ya hivyo basi 763, 152 wameendeshwa na hiyo Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, wakati huo 611 ni vya wadau mbalimbali. Nafahamu pia kuwa vile Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imeweza kutekeleza mkakati wa Mheshimiwa Rais wa kuwarejesha shule wanafunzi waliodondoka, ambao mimi mwenyewe nimepata fursa ya kufanya hivyo. Lakini hii ni hotuba ya Mheshimiwa Toto Biteko, hivyo naiwasilisha isijikawa mkurugenzi wa usimamizi wa elimu Ofisa TAMISEMI amefanya haya lini. Huyo anayesema ni Doto Biteko, mimi nimezaliwa tu ndani yake, hivyo ninatoa kama sauti yake. Tabora oe!
Niendelee kusema kwamba nimefarijika kusikia huyo ni Dr. Biteko sasa kuwa zaidi ya wasichana 10,000 wameweza kurudi shuleni. Pia Dr. Biteko anasema nimefurahi kuona mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule iposa ukinufaisha vijana waliokuwa nje ya mfumo rasmi. Na hivyo basi anasema vile vile amefurahi kusikia kuwa tayari zoezi la mapitio ya programu ya mpango wa uwiano wa elimu ya watu wazima na jamii mkeja limekamilika na mliweza kufanya uzinduzi wa mkeja ili kuongeza jitihada za kupunguza idadi ya watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu, ambapo kulingana na sensa ya watu na makazi 2022 wapo takribani 17. Ndugu wananchi, napenda kusisitiza kuwa elimu ya watu wazima imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya sayansi na teknolojia kupitia miradi ya elimu nje ya mfumo rasmi inayosimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na taasisi ya elimu ya watu wazima. Wananchi wamepata fursa kujifunza mbinu na teknolojia mpya zinazowasaidia kuboresha uzalishaji na matumizi ya rasilimali kwa tija zaidi. Programu za mafunzo ya ujasiriamali nimeona wakati napita kwenye mabanda kule zimekuwa ni nzuri mno. Ufundi na teknolojia habari na mawasiliano zimeweza kuwawezesha vijana na watu wazima walio nje ya mfumo rasmi wa elimu kujipatia ujuzi ulio mwema sana. Mimi niseme tu kwa mfano, kupitia matumizi ya teknolojia habari wanafunzi wa elimu ya watu wazima wamepata ujuzi wa kutumia programu za kompyuta ambazo zimewezesha kuingia kwenye soko la ajira na kuanzisha biashara zao vema. Ndugu wananchi, elimu ya watu wazima ina mchango mkubwa katika ukuaji wa kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni nchini kupitia programu za ujasiriamali na elimu ya ufundi zinazosimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na taasisi ya elimu ya watu wazima. Watu wazima na vijana wanajifunza stadi za kuzalisha mali, hivyo kuchangia moja kwa moja kwenye pato la taifa. Ni hivyo elimu hii itasaidia kuimarisha kuhimiza uvumilivu wa kitamaduni. Elimu hii itasaidia kuimarisha vile vile kuhimiza mambo mbalimbali ya msingi katika nchi yetu. Ndugu wananchi, niseme tu kwamba kama mlivyokwisha kusema hapo awali, nilivyosema serikali imeweka msisitizo mkubwa kwenye utekelezaji wa programu za elimu ya watu wazima zinazolenga kumsaidia mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kupitia programu kama vile mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya mfumo rasmi au nje ya shule iposa, serikali imefanikiwa kurejesha vijana wengi mno. Na hivyo basi niseme kwa niaba ya serikali, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifadhili afua mbalimbali za elimu ya watu wazima na kadhalika. Kwa uchache sana ni washukuru UNICEF, ni washukuru COICA, ni washukuru UNESCO, lakini ni washukuru CARE International, ni washukuru PLAN International, ni washukuru vile vile mamlaka ya elimu Tanzania TEA, lakini vile vile ni washukuru CAMFLED, DVV International, KTO na kadhalika. Serikali inatambua mchango wa wadau pamoja na vyama visivyo vya kiserikali au taasisi ambazo si za kiserikali wakiongozwa na TENMET. Ndugu wananchi, natambua kuwa maadhimisho haya yalitanguliwa na ufunguzi wa juma la elimu ya watu wazima yakifuatiwa na maonesho ya kazi mbali zinazofanywa na wadau wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi pamoja na kikao kazi cha kuwajengea uwezo wataalamu wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kuhusu maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka jana na maboresho ya mtaala hususan eneo la elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Pia nimepata wasaa wa kutembelea mabanda mbalimbali
ya maonesho ambapo nimejionea kazi mbalimbali za ubunifu na ujasiriamali zinazofanywa na wadau wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Niendelee kuwapongeza sana wizara zote mbili zinazohusika na utoaji wa elimu hii. Vile vile nimeviona vipaji vingi kutoka wanafunzi wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, ambapo sisi kama viongozi, wazazi na walezi tuhakikishe tunavilea kuvilinda na kwa misingi ya Tanzania ili viweze kusaidia taifa vema. Ninapofikia mwisho niweze kusema tu kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tujitokeze kujiandikisha kwenye daftari hili ili tuweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwisho lakini si kwa muhimu, napenda kuwashukuru viongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na viongozi wote kutoka ofisi ya TAMISEMI, viongozi wetu wa mkoa wa Tabora na viongozi wengine wote mlioshiriki kuandaa maadhimisho haya. Pia namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na utoaji wa elimu bila ada. Aidha, serikali ya awamu ya sita imeendelea kugharimia elimu bila malipo, ambapo kwa mwaka 2023 imetoa bilioni 399.64. Pia Mheshimiwa Rais ameendelea kuiongoza vyema Tanzania na kuifanya iendelee kuwa kivutio kikubwa kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Rais amefanya vyema. Vile vile napenda pia kuipongeza kwa dhati Chama cha Mapinduzi. Kumbuka huyu anaongea ni biteko, mimi tu ni kisemeo chake. Kwa hiyo anasema napenda vile vile kuipongeza kwa dhati Chama cha Mapinduzi na viongozi wake katika ngazi zote kwa kusimamia vyema utekelezaji wa ilani yake ya uchaguzi. Na anasema kwamba kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa hiyo anasema unafaona kinyani, kwa hiyo kinyani msikumbuke, msisahau ku hivyo ili kwa hiyo anasema hivyo, na kani na mafika kijani anasema kwamba msisahau. Ndugu wananchi, tunapomalizia hotuba hii, elimu hii ni njema na juma hili ni njema, na kwa sababu ni elimu njema kwa wananchi na hivyo ambayo ni jumuishi kwa wote, na hivyo inawachukua watu wote, watu wazima ambao wameikosa, ni wakumbushe tu neno hili msilisahau. Neno hili msilisahau kwa kuwa mnahusisha watu wengi, hasa wale ambao wameikosa vile vile elimu hii, na mnawabeba huko walipo na wakachukua nafasi yao na kujisikia vema. Ni waombe mkumbuke neno hili. Tukumbuke sana neno hili. Wananchi oe, Tabora oe, Juma la Elimu ya Watu Wazima oe, kumbuka neno hili. Heri amkumbukae mnyonge, Mwenyezi Mungu atakuokoa siku ya taabu, atakulinda na kukuhifadhi, utafanikiwa katika nchi. Mwenyezi Mungu atakutegemeza, utalindwa katika siku za taabu, utalindwa katika mapito yako. Tendeni hivi siku zote, naye atawapigania kwa kufurahia mema yake, maana umewakumbuka wanyonge, hasa wale ambao walikosa elimu hii njema. Juma hili ni zuri, na Mungu awajalie sana, awabariki, awalinde, awahifadhi, awategemeze katika mapito yenu.
Mungu aibariki Tanzania na Mungu aibariki Afrika.